bufosi yani ndake msitake umaka mtanita hosi. Oya, zeti ye. Thank you.
kumbuka tumakae no mwaka kufosi yani take msitake mtanita bosi kumwakae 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 kwanza nashukuru tumevuka Mwaka kufosi, yani mtake msitake umaka mtanita bosi Oya, seti ya Today I had to watch from the goo. That was TikTok compilation of Homeworker A. But anyway, guys, let's talk in the comment section, guys. And before I leave, consider subscribing to my YouTube channel. Let's meet and talk in the next video.